kilichokuwa kimeandaa bonanza jingine kubwa linalotarajia kufanyika Nungwi tarehe 29 ya mwezi wa 6 mwaka 2019. Hayo yote yakiwa ni mafanikio ya chama cha mpira wa ufukweni. Kama tulivyotoa taarifa kwamba tarehe 29 tutakuwa tunacheza Nungwi. Na nia yetu si kukimaliza kisiwa cha Unguja tukapande za fukweni, la, baadhi ni kwenda Pemba, Dar es Salaam na nchi nyingine tofauti tofauti kwenda kuonesha kipaji cha Zanzibari. Kifupi, hili ndio lilikuwepo kwa sasa na huu ni mwanzo, kwa kusema kinachokuja ni kikubwa kuliko tulipofikia. Nichukue fursa hii kukupongezeni nyinyi kwa dhati kabisa, kwani mmeamua kutekeleza kwa vitendo madhumuni ya sera michezo ya Zanzibar. Kwa mpira bisoka ni mpira ambao ndio kwa mzuri sana, lakini tunahitaji wafadhili wa kuinua mchezo ili zidi kutambulikana, kwa sababu haya ni mashindano madogo madogo. Abedi wewe. Abedi wewe. Haya ni ufadhili. Abedi wewe. Haya ni ufadhili. Abedi wewe.